Ebana leo nakuja na story kutoka Oman. Jamaa anaitwa Saidi amenitafuta kutoka Oman akaipa namba za demu wake yuko Sinza. Saidi anahudumia. Saidi anatuma hela kutoka Oman zinakuja Dar es Salaam Sinza kwa mwanamke anaitwa Sara. Akaniambia mpigie kaka, muulize mpenzi wake anaitwa nani kama atatajwa Saidi. Kama hatatajwa Saidi, maokoto yanabaki yanasimamishwa. Asa mimi kumchanganya huyo mwanamke ndio kabisa wewe anakutana na mpenzi wako mlemani. Ili kama na mtu wa daa afikie watu wa daa hapa hivi. Yaani Saidi inawezekana, yaani sijui, ngoja. Niko na mpenzi wako jamani, hapa mimi mtaje basi hata ajue yuko peke yake. Yaani kaya ni mpe simu ongea naye. Mpenzi si unaye mmoja? Mpe simu ongea naye. Ah, sasa dada yangu hii ni challenge yani. Sasa nikishakupa simu ukiongea naye utamsikia sauti. Mimi nakuuliza mpenzi si unaye mmoja? Utamsikia sauti. Okay, ukimsikia sauti sasa utamjua. Sasa ukiongea naye utamsikia sauti utajua ni nani. Sasa anataka ajihakikishie kwamba unamtaja jina. Yeye wekwali mpaka mmesikia huko. Taja jina. Yeye wekwali mpaka mmesikia huko. Ah, sasa si tunafanya challenge ya kapo. Kwa hiyo sasa ukimtaja jina lake tunaamini kwamba yuko peke yake. Eti dada. Halo. Halo. Au ni mtandao. Halo. Ah, nampigia tena. Eti mkoje mpaka mmefikia huko? Maana kuna mtu hapa. Si mnanielewa hapo? Mnaiona hiyo? Hivi kwenye mmefikia huko. Wewe unatakiwa useme ana au yuko nje. Sasa yeye atapokea. Imekuja mpaka mmefikia huko. Yuko kauli na tata. I don't want peace. Hey. Mapaya. Nakuja. Sister. Halo. Halo. Eh, oh. Mtaje basi mara moja challenge yetu hapa. Hapo mimi ndio naongea na mawe. Unaongea na? Na mama Sara. Kati. Ah, skade, okay. Ndio sisi afunda mpigie nitamrudia huyo. Kule washani block. Bana nimerudi kumpigia tena yule dawa simu. Eh, Sara? Halo. Mpenzi wako amemaliza kinywaji hapa anataka kuondoka, amesema umtaje. Nini? Mpenzi wako amesema umtaje anataka kuondoka. Anataka kuondoka leo. Sasa niko naye. Nilikuwa naye hapa nakunywa kinywaji, tunakunywa kinywaji sasa amemaliza anataka kuondoka. Mtaje tu jina uendelee na safari Sara. Anani? Mtaje jina, yaani mtaje jina. Wewe uendelee na mambo yako. Yaani mtaje kwamba mpenzi wangu ni afu uendelee na mambo yako. Unataka kupata ajali na bodaboda huko? Sara. Sara. Eu Sara. Ah, wewe ya dai. Basi angesema hana au mpenzi wangu yuko nje. Sasa hivi atapokea tena. Ah. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Anatumika aje, anataka kumpigia mpenzi wake huku da huyo. Amuulize huko mlimani. Na sisi tunajua shemeji yuko Oman. Ah, mimi nimemaini nampigia tena mara ya mwisho. Alafu mimi sasa hii clip nitaipost kwa Sira. Sasa hivi kutoka tu hapa ina edit na ipost. Huu ni kwenye boda boda au mara sijui nitakupigia mara sijui nini. Alafu clip itakuwa ndefu sana hii. Ina anatumika. Tafadhali jaribu tena. Kaka wa Oman upendwi. Nimemaliza. Huyu anatumika, anampigia mpenzi wake huku da. Hataki kumtaja mtu. Ah. Yaani wanawake nyinyi bwana yani. Maokoto wamekaa, yaani maokoto hapo ndo mwicho leo.